Michezoni ni kwamba makundi mawili ya shirikisho la soka nchini FKF kutoka tawi la Kakamega yametofautiana kuhusiana na uchaguzi wa shirikisho hilo, huku kundi moja likiahidi kususia uchaguzi huo. Huyu hapa mlilikeri na mengi zaidi. Uchaguzi huo wa Machi 27 mwaka umevutia hisia mseto. Kundi moja chini ya Tony Kweo kieleza kuwa eneo zima la magharibi ya Kenya na muunga mkono Nick Mwendwa kwa kipindi cha pili kwa matumaini kuwa eneo hili litafaidi. Wana Western na Westerners kwa jumla tunakubaliana kwa kauli moja ya kwamba katika huu uchaguzi ambao unakuja tarehe 27, sisi wote tumeweka weight yetu nyuma ya bwana Nick Mwendwa. Aidha anasema kuwa malumbano kwenye FKF ilimnyima Mwenda nafasi ya kuhudumu vyema, na huu ndio wakati mwafaka kutimiza aliyochelea kufanya awali. Hizi miaka 4 ambazo alikuwa kwenye uongozi kumekuwa na changamoto mingi, kesi kotini, madeni yenye iliachwa na ile regime ambayo ilipita. Hata hivyo, kundi jingine chini ya uongozi wa afisa mkuu mtendaji wa klabu ya Kakamega Homeboys Bernard Shitiabai umepinga vikali semi hizo, akitaka Mwendwa kuwajibishwa kwa masaibu yanayokumba soka nchini kwa sasa. Nataka kuelezea kwamba Kakamega na Western Region si ile ambayo unafikiria. Kama wandani wako akina Tony Kwea wanakueleza na kuletea vilabu ambavyo havina misingi, wewe Nick Mwendwa unafikiria wa Kenya hawajui? Siku zako zimeisha. Nataka tuhakishe kwamba tuna comply na Sports Act. Mulindi Kerry, TV47 Michezo.